Okay, nikukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha physics. Kutana nami Mama Physics katika mada za theory na practicals. Tupo kwenye experiment number 7, chain pendulum. Kwa kama kwenye theory tulivyokuwa tumezungumza juu ya chain pendulum, this is the simple chain pendulum. Kwa simple chain pendulum sawa kabisa na ile simple pendulum ya kawaida, except kwamba huku tunatumia chain na sio length of a string. Kwa chain hapa ni ile chain kwamba tunatengeneza chain kutoka kwenye paper clips kama hii hapo. Kwa tunatengeneza chain kulingana na zile idadi ya chain tutakazoambiwa, idadi ya paper clips tutakazoambiwa ndio chain yetu itakapotokea. Kwa mwisho wa siku utapata chain yako kama hii, kiasi ambacho unaweza kujifunga shingoni ukavaa. Okay. Kwa experiment yetu kama inavyojionyesha hapo, wanatuambia kwamba tu set up experiment kama inavyoonekana. Tuna pendulum, tuna retort stand, tuna nail, unaweza kutumia optical pins. Pia tuna chain, lakini tuna pendulum bob. Kwa uta set up apparatus kama inavyoonekana. Anakwambia chain should be suspended from the nail. Make the bob towards you. Move the bob towards you through a distance of approximately 10 cm. Manake uta displace to a small angle. Displace to a small angle kama tupokuwa tunafanya kwenye simple pendulum. Then release the bob. Release the bob. Utaachia namna hii, then it will swing to and fro movement. After then, determine the time t for 20 complete oscillations and hence periodic time t. Or periodic time team to kama tulivyojifunza kwamba taking the number time for 20 oscillations dividing by the number of oscillations, it is could be the periodic time t. Change any by decreasing 2 clips each time. Kwa each time tutapunguza 2 clips from here, then tutapunguza 2 clips each time to have the set of values, anatuambia 8 values. Include the value of t squared to 3 significant figures in your table. Then you plot a graph of t squared against n. After then, remember that n is the number of paper clips. Draw the straight line, best fit. Determine the slope. Then it is suggested that the quantities t and n are related by the equation t squared is equal to 4 pi squared L over G times N. Ikikipande tulikipata kule kwenye theory yetu. Determine the value of A of G, give an appropriate unit. Kwa hiyo tulisema kwamba huwezi kufanya experiment yoyote, lazima uwe na theory behind. Kwa hiyo hapa graph yetu generally itakuwa ni straight line with no intercept or passing through the origin, according to the nature of the equation. Okay, tuende tukaangalie kwamba experiment yetu inafanyikaje. Karibu. Tunaenda ku demonstrate jinsi gani simple chain pendulum inavyokuwa conducted. Ambapo as madam alivyo explain kwamba kutakuwa na chain, ambapo chain inakuwa ina contain paper clips ambapo inategemea na idadi utakayopewa. Lakini from our question tumeambiwa 19 paper clips. Kwa tutaenda kusustain kwenye nail, ambapo tutakuwa na retort stand, tutakuwa na hizi cork, tutakuwa kuna hiyo nail yetu tutai suspend. Lakini pia tutakuwa na pendulum bob, ambapo tutaenda kususpend huku chini kabisa. Na pia tutakuwa na stopwatch. Kwa hiyo tutaenda ku oscillate this chain with the bob ili tupate time for 20 oscillations. Kwa hiyo tutaenda kufanya ya kwanza, ya pili na mpaka tupate 6 values, ambapo ya kwanza tuta set stopwatch yetu, tuta displace with the e-bob meaning small angle from the normal hapa, ambapo tutaanza ku count for 20 oscillations.
ambapo tumepata termite complete oscillation ikiwa number of paper clips ni 19, ambapo for 19 hapa tumepata 31 time pot after time period kwa kudivide time with the number of oscillation. Baada hapo tuendelea kufanya experiment ya pili kwa kudecrease two paper clips from this chain. Kwa utapata 17 paper clips. Kwa utendelea kufanya kama kawaida, reset stopwatch yetu, tutaanza. Tutaendelea kurekod ambapo tumepata time yetu. Kwa tutaendelea kufanya experiment na wafasa kwa kudecrease tena 2 paper clips from our chain. Hapa tukidecrease tena 2 paper clips hapa. Tutapata 15 paper clips. Ambapo tutaendelea kama kawaida tutafanya kaset pia stopwatch yetu. Tushapata value zake. Kwa tutaendelea ku decrease tena these paper clips mbili mbili. Wapo sasa tutakuwa tuna 13 chain of each yetu ni 13 paper clips. Tutaendelea ku mpaka tupate values nyingine. Record time yetu. Kwa utaendelea ku decrease mpaka pale ambapo utapata values alizokugeti kwenye question yetu, ambapo tushapata values zetu kama zilivyo kwenye table of results. Kwa tutatumia hizi values kwenda kuchora graph ili tuweze kupata slope and acceleration due to gravity. Kwa tukutane kwenye part cha pili. Okay, kwa kama tuliona binti alivyofanya kazi yake vizuri kabisa, kwa hiyo nikukaribisha katika video inayofuata katika maswali yanayojiri kutokana na hii experiment. Table of values, slope, table of values, graph and slope calculation. Asante, usisahau kusubscribe lakini kuweka alama ya dole gumba kama umeipenda video hii. Asante.